Naitwa Norris Justin, natokea Esri Eastern Africa. Esri ni kampuni inayojihusisha na masuala ya mifumo ya kijiografia ambayo tunaita Geographical Information Systems. Na kwenye mwaka huu kwenye Awac na tunavyoadhimisha wiki ya maji, tunakuja na masuluhisho kwa ajili ya kumanage au kupunguza maji yanayopotea ama leakage management system. Ila pia tunakuja na system ambayo inawasaidia mamlaka za maji kuweza kujua vitu vyao vilipyo na vina status gani, kwa hali ya kwamba hata kama pipe zao zitakuwa mabomba yaliyowekwa chini yatakuwa yana shida, waweze kujua ni bomba gani na linahitaji kufanyiwa replacement ama ni la kufix tu kawaida. Kwa kupitia solution tulizonazo, inawezesha mamlaka kuweza kupunguza tatizo kubwa ambalo limekuwa likiendelea sasa hivi la upotevu wa maji ama linavyoitwa non-revenue water. Katika kusaidia hili swala la upotevu wa maji, tuna njia mbili ambazo tunaweza kumsupport taasisi ya maji kwa kupitia mfumo wa kijiografia au GIS system. Njia ya kwanza ni kwa kuweka sensor kwenye yale mabomba ya maji kiasi kwamba kunapokuwa kunatokea bomba limepasuka, ile sensor inatuma message kwenye system ofisini na inaonyesha kabisa ni bomba gani limepasuka na ni sehemu gani. Njia ya pili ni kwamba wale watu wanaofanya kazi uwandani au field wanakuwa na hizi simu janja. Kwa hiyo anapokutana na bomba mahali limepasuka au maji yanatiririka mahali, anaweza kutuma ile taarifa na mtu ofisini anaweza kumwasign fundi bomba aweze kwenda kuifix. Na sio kwamba analitengeneza tu, baada ya kutengeneza ana report pia kwamba limeweza kuwa limetengenezwa. Kwa hiyo kwa sababu hizi tunaziita real time information, kwamba taarifa inakusanywa kwa wakati na inamfikia mwenye kufanya maamuzi kwa wakati. Kwa hiyo ule upotevu wa maji hauwezi kutokea kwa wakati mrefu. Kwa mfano kama iliripotiwa asubuhi, na maana mpaka mchana lile bomba lazima litakuwa limeweza kufanyiwa ukarabati. Na kupitia system hii kingine inachowasaidia ni kwamba baada ya muda fulani wanaweza kufanya assessment kwamba ni bomba gani ambalo tumekuwa tukilirepea mara kwa mara. Kwa hiyo kama tumelirepea mara kwa mara, je, tatizo ni kwamba bomba ni kwamba ni la muda mrefu? Kwa hiyo kama ni la muda mrefu, inawarahisishia kuweza kujua kwamba hilo bomba linabidi libadilishwe.